Have you ever met these ground-scratching young Kenyans? And have you ever asked yourself why do they do so? And from a story most grandmother told their grandchildren, chickens are the only creatures supposed to scratch forever, looking for the eagle's razor blade, but this time round humans scratch, not looking for a razor, but looking for something so as to survive. We decided to follow up the destiny of the collected scrap metals and the likes here in Nakuru, and it is here it dawned to us that people are really creative in Kenya. Ruth Wanguri, a lady who does what man can do better, came up with an idea of starting the business of buying and later on selling the scrap metals, rubbers, bones and plastics after life turned a dull face unto her. Jina ya kazi najulikana kama Shiro. Hii kazi nilianzisha saizi niko na kitu miaka 3 kutoka nianzishe. Sababu yenye ilituma nianzishe nilikuwa na iko down financially. Then nikafikiria kitu yenye naweza fanya. Ndio ni ana living. Nilikuwa na idea ya hii kazi kidogo. Then nikakuwa na hiyo idea ya kutafuta capital. Nikatafuta capital then nikaanza. Mungu akakuwa pamoja nami, kazi kaendelea vizuri, ikapik, nikakuwa nafanya kazi vizuri. The scrap metals and rubbers are transported to Nairobi for recycling, while plastics are sold locally as well as the bones sold to people for manufacture of water treatment and also added to livestock's meal. Kuna zenye zinaenda Nairobi kama souls, zinaenda Nairobi, tunapeleka kwa kampuni. Na recycle na pia kuna zenye tunauzia hapa vitu kama plastic. Kuna watu wanakuja wananunua then wanaenda kusiaga. So mimi huwa sishughuliki na mambo ya kusiaga. Huwa na nunua tu alafu sasa nauzia watu wa kusiaga. Pia kama nanunua na kuna watu huwa wananinunulia kutoka Nairobi, wanakuja wananunua, wanaenda wanapeleka kwa kampuni. So mi kazi yangu hapa ni kununua alafu sasa nauzia au madealers wengine wako next level. This business has not only given Ruth an everyday meal, but young men around the area are as well benefiting from it. Even though some of the challenges she undergoes include feeling contempted by men who she highly rely on. Okay, hii kazi yetu iko na challenges. Okay, mostly ladies. Kudil na hii kazi watu wenye huwa na deal nao ni majamaa. So unapata tuna deal sana sana na ni wakora. So unapata okay, kuhandle hao watu inakuwa ni vigumu. Lakini nimemanage kudil nao mpaka nimefika mahali penye nimefika. Unemployment is the new chorus among the Kenyan youth. But from what these young men are doing here, this is a song for the lazy bones. Reporting for UTV, my name is John Miner.